kuhakikisha waliofungwa wanafunguliwa. Na nilipotoka hapa siku ya Ijumaa, nilifikiri kwamba nimeshamaliza kila kitu kwenye huu mstari. Lakini Jumamosi nilipata nafasi ya kukaa kwenye chumba changu cha maombi, nikaendelea kumtafakari Bwana na kuendelea kusoma huu mstari. Na ghafla Mungu akawa ananisemesha pia na kunionyesha hivi vitu vitatu. Na nikao nikitafakari ya kwamba anaposema na kuwaganga waliovunjika moyo, Biblia haijasema ni kitu gani kiliwavunja moyo, lakini anasema na kuwaganga waliovunjika moyo. Lakini hauoni mahali akisema kwamba labda ni ndoa zao zimewavunja moyo, au ni hali zao labda za kimaisha zimewavunja moyo, lakini anasema na kuwaganga waliovunjika moyo. Lakini pia Biblia haisemi ya kwamba ni eneo gani ambalo uhuru wao umetekwa au uhuru wao umekamatwa, lakini anasema na kuwatangazia mateka uhuru wao. Hajasema ni eneo gani limetekwa. Lakini pia anasema na kuwafungua waliofungwa. Hajasema ni eneo gani ambalo limefungwa, lakini anasema na kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo niliposoma kwa sura namna hiyo, nikaanza kutafakari na nikaingia ndani kidogo, na Mungu akawa ananisemesha ya kwamba wako watu ambao miaka nenda rudi wamevunjika moyo kutokana na hali zao za kiuchumi, hawasogei. Na kwa sababu ya muda, Mungu alinipa kusema makundi manne, niseme haraka haraka kwa sababu ya muda, alafu ile jioni tutaingia ndani kidogo. Nataka tutazame makundi manne, na naomba wale watumishi kule mniandalie ile michoro kama ipo. Oh, nafikiri yule ambaye nilimpa michoro hakuja. Labda jioni tutaitazama. Kundi la kwanza andika ni kundi la watu ambao wanatamani kufika katika level fulani za kiuchumi na kimaisha, lakini kuna roho za giza zinawazuia. Kama tungekuwa na michoro ambayo nimeandaa, ungeelewa vizuri katika pointi hii. Lakini naona ndugu ambaye nilizungumza naye hayupo. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wanatamani kufika kwenye level fulani za kiuchumi na kimaisha, lakini kuna roho za giza ambazo zinawazuia kwa namna ambavyo hata wao hawajui. Na nilipotoka hapa Ijumaa, nimezungumza na watu wengi na wametuma message watu wengi, na nikazungumza na mama ambaye ni mfanyabiashara, anafanya kazi, anajituma, lakini anasema hakuna hata kimoja ambacho kinasimama. Kila anachoanzisha kinakufa. Hakuna hata kimoja ambacho kinasimama. Kwa hiyo wakati anazungumza na mimi, nikagundua kabisa ya kwamba ndani ya moyo wake anayo kiu ya kupiga hatua kwenye eneo la kiuchumi, lakini kuna namna anazuiliwa kwa namna ambavyo hata yeye mwenyewe hapendi. Na najua nao umeingia mwaka mpya, umeingia msimu mpya. Kuna level fulani ungetamani kufika ya kiuchumi, lakini kuna vitu vinakuzuia bila hata wewe kuwa na ufahamu kwa nini ninazuiliwa kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Andika kundi la pili. Na jioni tukiangalia michoro itanoga vizuri zaidi. Kundi la pili ni kundi la watu ambao tayari kuna kiwango fulani wanacho cha kiuchumi na kimaisha, lakini wanatamani kusogea tena kiuchumi na kimaisha. Hawasogei kutokana na roho za giza zinazowazuia. Hili kundi tayari kuna kiwango fulani wanacho cha kiuchumi na wangetamani kusogea tena, lakini hawasogei kutokana na roho za giza ambazo zinawazuia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tayari wana namba moja, wangetamani kwenda namba mbili, lakini wanaishia namba moja. Kila wakistruggle hawawezi kusogea. Na katika mchoro wangu ile jioni nitakuonesha, nimechora huo mchoro, nikaonesha mtu ambaye ameshajenga nyumba nzuri kabisa, na shida yake ni kwamba akitamani kujenga nyumba ya pili, hapo ndio shida inakuja. Kila kianza msingi unabomoka, kila kijenga msingi unabomoka. Kwa hiyo unaona tayari ana kitu cha kwanza, angetamani kupata kitu cha pili,
Laini kila kianza kina kufa, kina haribika. Kwa hiyo anajikuta anacho kile kile cha kwanza. Unayo biashara moja ungetamani kufungua ya pili, kila ukifungua inakufa. Una mifugo ungetamani kufanya biashara zingine, kila ukianza inakufa. Na inawezekana ndio impossible yako. Na kama Mungu anatuambia kwamba mwaka huu ma impossible yanaposibika, manake mwenye moja atapewa mbili, na mwenye mbili atapewa tatu, na mwenye tatu atapewa nne. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka uliokubalika. Ma impossible lazima yanaposibika. Wakikuuliza waambie ni mwaka uliokubaliwa. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Hallelujah, hallelujah. Andika kundi la tatu. Andika kundi la tatu. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wanaona wako sawa karibia maeneo yote. Wanaona wako sawa karibia maeneo yote. Lakini mbele yao kuna roho za giza zimewawekea vizuizi ili wasiweze kuvuka katika viwango fulani kwenye maisha yao. Na nazungumza na mtu, inawezekana unasikiliza popote ulipo, ukijitazama unaona karibia kila eneo liko sawa. Na kwenye michoro yangu nitakuonesha jioni, huyu ndugu anatembea kwenye lami na huku nyuma ana magorofa na kila kitu. Na kwenye hii rami anafikiri tu kwamba kila siku atakuweko kwenye rami. Lakini mbele yake kuna mahali ile lami imeharibika, na kuna mahali daraja limeharibika. Kwa hiyo hawezi kuvuka kwenye hilo daraja. Lakini huku mwanzo yuko vizuri kabisa. Na hili ndio kundi la watu ambao wanaanza vizuri, lakini baada ya muda unasikia mtu ameporomoka. Kwa nini? Kwa sababu alifikiri yuko vizuri na akafikiri yuko salama, lakini hajajua kwamba mbele yake kuna roho za giza ambazo zimewekwa katika msimu mpya uliofunguka, ili kwamba asije akafika hatua fulani ya kimaisha au ya kiuchumi. Na unayenisikiliza, asante Yesu amekusemesha hili neno mapema, ya kwamba katika mwaka huu hautazuiliwa na chochote kile katika jina la Yesu. Lazima utafika katika kiwango ambacho Bwana amekikusudia. Washindi wangesema amen. Andika kundi la mwisho alafu tumalize, na muda wetu umeisha. Kundi la nne ni kundi la watu ambao kutokana na wanayoyapitia kiuchumi na kimaisha wamekata tamaa kabisa. Hawaamini kama wanaweza kuvuka tena. Kwa hiyo hata tunapowatangazia kwamba start wa impossible, baba mchungaji, hata tunapoambia start wa impossible, wanakutazama asema hivi, huyu mchungaji anajua mambo nayoyapitia, anajua namna ambavyo nimepambana, hivi anajua kweli, anayaelewa maisha yangu kweli? Wameshakata tamaa. Na kuna mtu kwa hapa, kutokana na hali ngumu ya uchumi, kutokana na hali ya madeni ulionayo, na Mungu akitupa nafasi tutashughulikia roho za madeni na tutajifunza juu ya madeni. Kuna mtu ameshakata tamaa kwamba hivi uchumi wangu unaweza ukawa sawa tena? Hivi miradi yangu iliyokufa inaweza ikawa hai tena? Na unajua mchungaji wetu pia na yeye anafuga na yeye analima, kwa hiyo na yeye ana miradi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna watu tuna miradi hapa ambayo imeshakufa miaka na miaka, na umeshafunga kabisa, na umeshasema mimi na masuala ya biashara sitaki tena kusikia. Mwaka huu start your impossible, start your impossible. Wangapi wananielewa hapa? Anza tena. Hallelujah. Maana nguvu za aliye juu zitakufunika. Haya. Wangapi wananielewa hapa? Nguvu za aliye juu zitakufunika. Just do it. Start your impossible. Mwambie jirani yako, start your impossible. Mwambie itawezekana tena. Alafu tutakiane amani namna hii. Tumalizie na kile kitabu cha Ruka. Haraka haraka kitabu kile cha Ruka, ile sura ya 18 na ule mstari wa 27. Kitabu kile cha Ruka, sura 18 mstari wa 27. Anasema hivi, ule mstari wa 27. Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Hebu tuseme wote kwa sauti. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo wale waliokata tamaa katika wiki hii, kuna nguvu za Mungu ambazo zitakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, na tuna neno la kinabii, start your impossible.
Ni kweli ni impossible, lakini ianze. Mwambie jina lako ianze. Na nguvu za aliye juu zitakufunika, na kitakachozaliwa mwaka huu kitaitwa kitakatifu. Washindi wangesema amen. Kitakachozaliwa mwaka huu kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu. Na Mungu anamwambia Mariamu ya kwamba hata Elizabeti ambaye alijulikana hana mtoto, leo ana mimba ya miezi sita. Hata yule ambaye ulijua kwamba uchumi wake umeshakufa, ana banda la M-Pesa ameshaanzisha, rika shandara basaka. Hata yule ambaye ulijua kwamba ni maskini wa kutupwa, ameshalima ekari kama kumi hivi, ameshalima, rika shata. Oh, yule ambaye ulijua ya kwamba uchumi wake umeshapigwa, ana banda la kuku ameanza kufuga tena, karaba sana. Oh, start wa impossible. Nguvu za aliye juu zitakufunika, na yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yatawezekana. Washindi wangesema amen. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema ya kwamba kuanzia leo yale yaliyoshindikana miaka iliyopita, kuanzia leo yatawezekana, yatawezekana. Oh, wangemshangilia Bwana, karaba sana. Wangemshangilia Bwana wanaosema ya kwamba kitakachozaliwa mwaka huu kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu. Nami ninakuombea yale ma impossible kwenye uchumi yakapossibike katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na kuna watu mwaka huu wa kuangalia tu hivyo hivyo. Lakini kuanzia mwezi wa pili ukitembea unazungusha ufunguo, sio kwamba unajidai li impossible la uchumi limepossibika. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wakiona unabadilisha mavazi ni kwa sababu impossible imebadilika, imepossibika. Washindi wangesema amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, hallelujah. Mungu akubariki sana mwalimu. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi mfalme, asante kwa sababu umesema nasi katika msingi huu wa neno la juma hili. Na asante kwa sababu umelituma neno lako, halitakurudia bure. Uhimidiwe, maana litafanikiwa, tena litafanikiwa sana. Ni kama umande unaoshuka na theluji juu ya nchi kame, hakika itazaa. Na watoto wako e Bwana uwajaze na neema na rehema itokayo kwako. Saa imefika ninapoombea. Tazama wanaondoka hapa kwenda makazini na mahali mahali. Baba, ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Kila mahali watakapoenda, malango yao yakapate kuwa wazi daima. Bariki kazi za mikono ya watoto wako. Ninawavika kibali asubuhi ya leo, kama kibali cha Esther, kama kibali cha Yusufu, kama kibali cha Danieli, naam e Bwana, kama kibali cha Daudi. Acha watembee na kibali e Mungu, malango yakafunguke kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Timiliza muujiza katikati yao, timiza muujiza wa neno hili e Bwana, litimie wakiwa wanaenenda. Wabariki waingie hapo na watoka hapo, sasa na hata milele. Jehova Mungu wetu, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu. Sasa uzibariki, uzitakabali, uzitume zikaifanye kazi yako. Mungu mwenyezi, tubarikie sisi na sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu mwenyezi, uingiapo na utokapo, na kila ulifanyalo likafanikiwe. Nasi tumekubariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wewe uliyeko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio na TV online, ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka.
Toa sadaka yako ungali ukiomba, toa sadaka yako ungali ukinena, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Acha uone mkono wa Bwana katika maisha yako yote. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao umeweza kupata nafasi ya kushiriki pamoja nasi katika ibada hii asubuhi ya leo, na hasa wale wanaotufuatia kwa njia ya radio. Na sasa tunafikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ninawatakia baraka za Bwana na neema ya Mungu. Usiache kuungana pamoja nasi tena jioni. Hakika hakikisha kwamba umeungana pamoja nasi. Mungu awabariki. Muende mkauone mkono wa Bwana, na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi kani mimi nitamto lea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi kani mimi nitamto ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, usijaze asubuhi, chioni, mchana, usiku, mimi nafurahia.
uzuri wako mpenzi, tena ninasimulia uzuri wako mpenzi, ili watu wote wajue Yesu mpenzi mwaminifu. Tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahia uzuri wako mpenzi, tena ninasimulia uzuri wako mpenzi, ili watu wote wajue.